¡Qué fuego, oye! ¡Qué fuego, oye! ¡Harambe! ¡Harambe! Mimi nimekuja na ujumbe hapa. Kule Mombasa, tumesema kitandawili ipelekwe darasani watoto wasome. Jana tulikuwa Bungoma, tumesema hivyo hivyo, kitandawili ipelekwe darasani watoto wafanye nini? Leo tuko hapa Kefogo. Nyinyi watu wa Kefogo munasema kitandawili ipelekwe wapi? Ipelekwe wapi? Ili watoto wafanye nini? Ili watoto wafanye nini? Mambo ya tibim tialala imepitwa na wakati. Nyinyi munataka ile ng'ombe ya kushikiwa ipande ama ng'ombe ile inapanda? Munataka ile ya kushikiwa ama ile inapanda? Woko ne mwara ya gekoyo? Ne mwara ya gekoyo? Muya doa nyoba? Muya doa nyoba? Tuwari ya gekoyo? Dreda demere ya tirele. Adoa murema. Keki ya nyune nene mono. Nabutikele modo. Nituwafaga modo mwanyu. Tuweriko na nituwafaga. Keki ya nyune nene mono. Kuhugu mukira nabutikele ya doneguo. Harambe! Asante sana.